Mashine ya kupakia katika kiwanda cha Nako Paki, nje kidogo ya mji mkuu wa Ghana, Accra, inafanya kazi kwa kasi, ikitoa mifuko ya maji ya kunywa yaliyotibiwa. Lakini mambo si mazuri huko na Cobbs. Kama wafanyabiashara wengine wadogo nchini Ghana, siku hizi mmiliki Daniel Teke anatatizika. We planned closing our factory because we're... Tulipanga kufunga kiwanda chetu kwa sababu hatupati faida. Tukawa tunaweka fedha kwa ajili ya uzalishaji. Lakini tukawa na fikra ya pili kwamba tukifunga na kuachisha kazi wafanyakazi wetu wataishi vipi? Tunazalisha na kupata hasara. Lakini tunasimamia ili tuweze kuzalisha na kuwaweka wafanyakazi wetu. Huku mfumuko wa bei ukiwa zaidi ya 50%, sarafu ya thamani ya nusu ya ilivyokuwa mwaka jana, bei ya mafuta ikiongezeka maradufu na malipo ya madeni yakipanda zaidi ya nusu ya mapato ya serikali, Ghana inapambana na mzozo wake mbaya zaidi wa kiuchumi katika miongo kadhaa. Ghana ilitia saini mkataba wa ukuaji wa dola bilioni 3 na shirika la fedha la kimataifa siku ya Jumanne katika jitihada za kuimarisha fedha za umma, lakini utulivu wa kiuchumi bado uko njiani. Then after this COVID era, we all pray that things will work. Baada ya enzi ya COVID-19, sote tuliomba kwamba mambo yatuendelee vizuri, na kisha msukosuko huu wa kiuchumi nao ukaingia. Na hali hii ya uchumi imeongeza mfumuko wa bei kiasi kwamba gharama zetu za uzalishaji na usambazaji zimepanda sana. Kwa sasa hatuna uwezo wa kupata faida yoyote tena, tunazidi kupoteza. Mara baada ya kupongezwa kama mwamba utulivu wa kiuchumi na usalama katika eneo lililokumbwa na mapinduzi ya vita vya kijihadi, Ghana imekuwa ikipoteza imani ya wawekezaji. Katika sehemu kubwa ya bara, Ghana iliibuka pole pole kutoka kwa janga hili ili kukabiliana na kuanguka kwa vita huko Ukraine na kuongezeka kwa gharama za mafuta na chakula. Akikubaliana na hali mbaya ya malipo, Rais Nana Akufo-Addo mwaka huu alibadili mwelekeo wake kutoka kwa dhana yake ya Ghana zaidi ya misaada na kuingia mazungumzo na IMF kwa ajili ya kupata uokoaji. Tayari serikali imetangaza ongezeko la 2.5% ya VAT na kusimamisha ajira kwa wafanyakazi wa umma ili kusaidia kupunguza gharama na kuongeza mapato. Kiwa na timu ya IMF mjini Accra, waziri wa fedha Kenneth Ofori-Atta aliahidi mpango wa mikopo, ubadilishaji wa madeni na mpango wa mageuzi utarejesha imani ya wawekezaji na kuelekeza uchumi kutoka katika nyakati mbaya. Lakini Waghana wengi wanatazamia kubana matumizi kabla ya uthabiti wowote kurejea na athari za kodi mpya za kubana matumizi. Jinsi serikali ya Ghana inavyoibuka inaweza pia kuwa na msukosuko wa kisiasa. Uchaguzi umesalia miaka miwili huku Akufo-Addo akijiondoa na washirika tawala wa New Patriotic Party au NPP ambayo tayari wanawania nafasi ya mchujo mapema mwaka 2023. Serikali inabidi itafute njia za kupunguza athari zozote zitokanazo na mageuzi, haswa katika uajiri wa sekta ya umma na ushuru wa juu. Mwanauchumi Daniel Yanimi Amaltei anasema. Yeah, the IMF deal to me has two faults or two dimensions. Mkataba wa shirika la fedha la kimataifa kwangu una pande mbili. Kwanza una uwezo wa kuleta utulivu wa uchumi mkuu. Biashara zina uwezo wa kupanga na watu binafsi kuishi ndani ya uwezo wao, kwa sababu ya mambo ya msingi itakuwa imara na yenye nguvu. Kipengele hasi kinahusiana na vikwazo. Kutokuwa na uwezo wa serikali kuajiri watu wengi zaidi. Kutokuwa na uwezo wa serikali kutumia katika afua ya kijamii ambazo ni muhimu sana kwa raia. Hadithi ya kiuchumi ya Ghana ilikuwa angavu zaidi miaka michache iliyopita. Kabla ya janga hili, jimbo la Afrika Magharibi lilikuwa nyota yenye viwango vya ukuaji wa haraka, kuongezeka kwa uzalishaji wa mafuta na riba kubwa kwa wawekezaji. Lakini kiwango chake cha juu cha deni kilikuwa shida inayokuja. Tangu kuanza kwa mwaka huu, sarafu yake ya KED imepoteza nusu ya thamani yake, ambayo imesaidia kuongeza mzigo wake wa madeni kwa dola bilioni 6. Huku ikionya Ghana ilihatarisha kushindwa kulipa. Sehemu kubwa ya makubaliano ya IMF ni kuirejesha nchi kwenye uhimilivu wa deni kupitia urekebishaji na kutoa wito kwa wawekezaji kubadilishana bondi. Uidhinishaji wa IMF wa mkopo huo wa dola bilioni 3 utategemea mafanikio yake. Maafisa wanasema wana njia ya kusaidia kukabiliana na athari zozote kwa benki za ndani au mifuko ya pension, wamiliki wakuu wa dhamana za ndani. Lakini vuguvugu kuu la wafanyakazi nchini Ghana, chama cha Trades Union Congress, tayari kinaunguruma juu ya athari zinazowezekana za mpango huo katika pension za wafanyakazi. Upinzani wa National Democratic Congress umekuwa wa haraka
kulaumu serikali ya Akufo-Addo kwa kuweka deni hata kujaribu na kushindwa kumshutumu waziri wa fedha. Serikali ya Akufo-Addo ilitumia sana programu za kijamii kama vile shule za upili za bure, lakini chama chake tawala cha New Patriotic Party kinasema mzozo huo ni juu ya mshituko wa nje wa virusi vya corona na vita vya Urusi huko Ukraine. Lakini hesabu za kisiasa si hanasa. Patience Tesonke anaweza kumudu. Akiwa mahuzunishwa na kupanda kwa bei ya gesi ya kupikia, mama huyo asiye na mume alibadili matumizi ya mkaa wa bei nafuu ili kupika. Bajeti yake ya kawaida ya ununuzi ya kila wiki haiendani tena na mahitaji yote ya familia yake. I went to the market. Nilienda sokoni leo. Nikaenda kununua kwa wiki na kisha nikatoa kedi 300 kama dola 20. Nilifikiri nitapata kila ninachohitaji. Lakini sikuweza kupata chochote. Nilipata mambo fulani lakini sikufikia jinsi nilivyotaka kununua. Na hata sikupata chochote kwa mtoto wangu kwa sababu nilikuwa na pesa kidogo sana ili nimnunulie mtoto wangu. Filling your gas. Kujaza gesi yako, yani lile tanki, hapana. Sasa siwezi. Silinda ipo haina maana. Natumia mkaa sasa kwa sababu ndio ninaweza kumudu kwa sasa. Wafanyabiashara wa umoja wenye maduka katika mji mkuu pia walifunga biashara zao mwezi uliopita katika maandamano ya siku tatu juu ya kupanda kwa gharama za maisha. Things are too hard for me. Mambo yameniuma sasa. Sina hata hela ya kwenda kununua bidhaa ili nije kuuza tena. Pesa zangu zote zimeisha. Kwa sina pesa, nateseka kweli. Nateseka sana kwa sababu sina pesa. Sijui hata nitafanyaje Christmas kwa sababu sijui nitapata wapi pesa. Asiye Gamba, Mwanzo TV.